Kwa majina ni Mashura Salim, mimi ni mkazi wa Thika. Imekaliliwa na maulama ambao wanaiangalia kama tumefanya makosa ama leza. Kama muna maswali tutawaambia. Na tuwa Sitina Salim, I am a Muslim by birth. I work at KCB. I am a relationship manager. I sit at head of tuko pale pamoja na kina sheria board members. Amesema one of the chairman. Talanta na pengine hana namna ya vile anaweza endelea na masomo. Unaweza mtuma pale akuje atuone. Na pia nitambue tutende ambazo wanatumia kufuturu, na tunamshukuru sana kwa sababu ametushikilia. Sisi tuko tayari kufanya kazi na nyinyi kutoka MKU, karibuni sana. Tuna pia wenzetu kutoka prison, karibuni sana. Tuko na Ruiru pia, watu wa Ruiru wamefika, karibuni sana watu wa Juja. Gikamba. Kwa hivyo karibu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Hayya lan sala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha. I want to say that from the government side, pia nime note mambo ya IDs. For me, after this meeting, I'm going to make sure that I notify CS Kindiki and also the PS of Interior about the concerns of the Muslim community in Thika. Specifically Thika. Mimi naweza kosa kujua ya mahali pengine, lakini hapa Thika na hapa Kiambu generally,
I think on that one I can speak on behalf, because this is where I come from, this is where I stay, and I have the right to speak on behalf of where I come from. Sindio? So I will notify them of the concerns of the people of the Islam religion from Kiambu County, most specifically Thika constituency. Sindio? So mimi ni washukuru sana, na tuendelea kushirikiana na mna hiyo, tuendelea kujenga hii inchi yetu, and I always say, vijana wetu wanasumbuliwa sana katika kuchukua vitambulisho. Sana. Kitambulisho, bila kitambulisho huwezi ukaingia university. Bila kitambulisho huwezi ukachukua line ya M-Pesa. Bila kitambulisho huwezi uka... Kuna mambo mengi sana huwezi ukayafanya bila kitambulisho, lakini kila siku, hakuna siku inapita, hatuna shida na vitambulisho, vijana wameenda. Unamuona anaitwa Abdulrahman Maina, ama kama mimi Hemedi Mwaneki. Sasa huyu amuuliza nini? Why are you subjecting these people to unnecessary rigidity, unnecessary vetting, unnecessary things that are neither here nor there? Sasa tunaambiwa ikisha kuwa Hassan Abdi, then it becomes sasa ule ni mtu ambaye anataka kuchunguzwa bila kujali kwamba huyu mtu alizaliwa wapi. That now doesn't matter anymore. But for how long? We have said this. If this is a problem, why can't we have as a country a clear policy? Ndio na mimi nikijua kwamba nikienda mimi inahitajika 1, 2, 3. Nitafuta mambo haya inahitajika. Why should it be ni kadi ambayo imewekwa chini ya meza ambayo haiko katika sheria yoyote? That has to be addressed. Rais aliyoko alipoingia kiti, he made a commitment, a public statement, kwamba mambo haya itarekebishwa. Alhamdulillah, kuna sehemu zingine imefanya, lakini hayo ya kipande bado. Tuwaomba kwamba ifanyike.